Kupata kipaimara kama sikiza tuni yako 272 kwa 811. Capuchin TV, kitambulisho Katoliki. Liturgia Katoliki. Sakramenti, kuungama, ekaristi, sala, nyimbo, neno la Mungu, ibada takatifu. Jiunge nasi kila siku ya Jumapili saa 1:30 usiku na Jumatatu saa 4 asubuhi kwa liturgia Katoliki na Arbe Bonaya. Tumsifu Yesu Kristu, mpendwa mtazamaji wa runinga ya Kapchi, na karibu katika kipindi unachokipenda na unachokenzi zaidi hapa katika runinga ya Kapchi, kipindi cha liturgia Katoliki. Na tunaye Padri Boniface Mke ambaye mwalimu wetu wa kawaida katika kutuelimisha na kutufunza zaidi kuhusu liturgia Katoliki. Lakini kabla nianze, nimpe ruhusa nikaribishe Padri. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Atukuzwe Baba na Mwana Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele, amina. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa nafasi nyingine umetujalia tunapoendelea kuelimishana neno lako takatifu kupitia liturgia ya kanisa takatifu. Wajalie waumini wote na hasa watazamaji waweze kuendelea kuelimika kiroho na kufahamu jinsi ya kukuabudu katika kweli na roho. Na tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amina. Kumbuka mpenzi mtazamaji, wiki iliyopita tuliangazia kuhusu misale mpya ya Kiroma ambao padri wetu alituelezea kwamba ni kile kitabu hutumiwa na mapadri na maskofu wetu katika kuadhimisha misa takatifu. Na bado tunaendelea na mada hiyo hiyo ya misale mpya ya Kiroma. Kumbuka una haki ya kuuliza swali, wasiliana nasi kwa nambari simu kiwa ni 0717424866, ama ukipenda nambari ya rafa kiwa ni 21760. Kumbuka mwalimu wetu, mgeni wetu ni mwalimu wa kawaida wa liturgia ambaye ni Padri Boniface Mke kutoka Jimbo Katoliki la Ngong, na mimi kama kawaida ni Arbe Bonaya, andamana nami hadi tamati. Karibu Padri. Asante. Bado tuendelea na mazungumzo yetu kuhusu misale mpya ya Kiroma. Ndiyo. Labda kuna wengine wamekosa hiyo siku. Naomba uturudi rudi ya kwamba misale ni nini. Misale actually natokana na neno lile la Kigiriki misa. No, misa leo umati wa watu wanapokusanyika kwa lengo fulani, kwa lengo la kumtolea Mwenyezi Mungu ibada. Kwa hivyo misale ni kitabu cha sala na kinayo taratibu wa maadhimisho hasa ya misa na liturgia mbalimbali ndani ya kanisa. Lakini zaidi ni sala, mkusanyiko wa sala. Na ina historia yake, kwa sababu kabla tufikie misale ambayo tunazungumza juu yake kwa sasa, zamani watu walikuwa wanaandika vitu zao, wengine masomo, wengine sala mbalimbali. So polepole pole, watu wa kanisa likaona umuhimu wa kuweza kuweka haya yote kwa pamoja. Ndiyo tunasema misale ya kwanza ya Kirumi ilikuwa mwaka wa 1474 pale, ambapo sasa sala ziliwekwa kwa pamoja, ndio ikaitwa misale, missal, Roman missal. Na wengine wanasema kwa nini Kiroma? Kwa sababu kama nilivyoeleza hapo awali, Roma ilikuwa makao makuu ya dola la kidunia, na kwamba injili ilipofika kule Roma, basi dunia mzima imepata kufikiwa na injili. Na hivyo basi ilitoka Roma, wakuu wa kanisa waliweza kuitayarisha kupata maoni mbalimbali kutoka wataalamu wa masuala ya Biblia na liturgia. Hivyo basi kaenda sehemu mbalimbali. Na mwaka wa 1965 pale kwa miaka 73, miaka hizo 60 mwishoni na mwanzo wa miaka ya 70, basi misali pia ikapata namna mpya.
na maneno ilipoandikwa iliandikwa kufuata asili ya lugha ya Kilatini ambayo ndio lugha ya kanisa. Ndio tunasema lugha ya kanisa na baada hapo Kiingereza. Kwa hivyo ikaruhusiwa kupata kutafsiriwa kwa lugha mbalimbali popote pale tofauti tofauti. Na kwa sasa tunazungumza juu ya misali sasa ya Kirumi ambayo imetafsiriwa kutoka ile Kilatini na katika lugha mpya sasa ya Kiswahili katika Kiswahili kwa sababu ya hasa ya nchi ambazo zinazungumza lugha hii ya Kiswahili. Na hapo wasema misali mpya ya Kiroma kwa sababu umesema imetafsiriwa kwa lugha tofauti tofauti kama Kiswahili, Kiingereza vile vile. Labda kuna wakati utafikapo kwa lugha ya mama pia. Ndio. Mbona hasa itwa misali ya Kiromi si Kiingereza, Kiswahili ama? Tunajua Roma ndio makao makuu kule papa anapokaa na makardinali na kamati hizo mbalimbali kwa mfano the commission ya commission congregation for divine and discipline of sacraments ambayo nidhamu ya sakramenti inahusiana na ibada takatifu na nidhamu ya mashirikio ya sakramenti. Hao ndio wahusika pakubwa katika kutayarisha namna tunaweza kuadhimisha liturujia kwa utaratibu huo, kwa sababu sote tumeaminiwa roho mmoja, Roho Mtakatifu ni roho wa umoja, na lazima katika kumwabudu Mungu, maana lengo sio kuandikia yale maneno tu, lengo ni kuwasaidia waumini waweze kumwabudu Mungu wao katika kweli na roho. Kwa hivyo lazima tuwe na utaratibu ule. Na hapa inaonyesha ule kwamba sisi kuangaziwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayeliongoza kanisa pia, you know, analiongoza kanisa katika ibada. So tunaposema kwa roho na kweli, hata Yesu anasema lazima tumwabudu Mungu katika kweli na roho. Na umesema ni misale mpya ya Kiroma. Ndiyo. Labda hapo awali kuna misale. Ndio. Je, ni nini zipo katika ya zamani na labda hazipo, kwa hiyo waweze tuelezee? Historia nimekwishaeleza kwa kifupi kwamba misale ya kwanza ilikuwa miaka hizo karne 1474 pale na Council of Trent pale, then so hii ni mpya kwa sababu pia imetokana zaidi na mtaguzo wa Vatikano wa pili. Na aliye nini mchakato huu wa kuwa na misale mpya ambayo inazingatia zaidi wasilia, nguvu ya wasilia wa lugha ya kanisa, lugha ya kibiblia, kwa sababu Agano Jipya liliandikwa kwa lugha ya Kigiriki na lugha ya kanisa Latin kwa sababu kule Roma, you know, ndio kina mitume Paulo na Petro, you know. So kuna ni mpya kwa sababu sasa kutoka ile tafsiri ile sasa lugha ile mpya, na ni mpya kwa sababu kuna mambo mengi yameongezwa. Kuna namna ya kuitikia misa na namna ya shangilio. Hayo ndio mambo mapya nyongeza za hapa na pale, kwa sababu lazima tuende na nyakati, na kwamba bado kanisa tunaendelea kufunuliwa na Roho Mtakatifu kwa upya zaidi. Umesema kuna mambo yamebadilika kama kitikio. Ndiyo. Labda kwa ufupi utueleze mpangilio hasa ni nini imebadilika katika sala ama misa takatifu vile vile. Misa vizuri, watu waumini wote wafahamu ya kwamba misa haijabadilika. Na ni vizuri tu ni kabla kusema vitikio hivyo mbalimbali, ningependa kusema kwamba watu wanapoenda kwenye misa takatifu, you know, misa, ibada ya misa takatifu, wanaenda na malengo fulani, na lazima roho zao na miili zao, you know, na katika kweli. Tunapoenda kwenye misa, watu wanaenda pale ili wakutane na muumba wake. Mtu anaenda au muumini anaenda anapokwenda kanisani kwa sababu anataka kwenda kukutana na Mungu katika neno lake, katika waumini wenzake, katika padre anayeongoza misa, katika ekaristi takatifu na yote. Na mtu anakwenda pale pia anakutana na mwalimu wake, mwalimu Yesu Kristo, anaelekea kutufundisha na kutuelekeza kupitia neno lake, mchungaji mwema.
Tazama mchungaji jinsi anavyotukusanya pamoja, analisha na kisha tunapewa malisho mema. Na sasa kusema pia tunapoenda kanisani anakutana na tajiri wa neema. So katika ibada pamoja na vitikio hivyo na shangilizo mpya, watu waumini wanapaswa kufahamu pia ni namna kukutana na Kristo, tajiri wa neema na nguvu na faraja na amani. Na kila mmoja tunatafuta hayo katika hili. Tunatafuta baraka, tunatafuta nguvu hizo za kiroho. Pamoja kwa sababu kini lazima iwe ni tunaposherekea liturujia ya misa, tunasherekea ishara ya imani yetu kwa Mungu, ni ishara ya imani yetu. Labda nikurejeshe hapo katika misale mpya, ni nini hasa imebadilika? Maybe mpangilio wa misa ni nini imetolewa ama imeondolewa na nini hasa imeongoza? Ndio nasema ndio tutakuja kwa hapo, ndio ninasema pia muumini anapofahamu pale. Tunapoenda kanisani, kama ukiwa mgonjwa unakutana pale, hata ndio nasema vitikio hivyo ni muhimu, lakini vimsaidie huyo muumini kuweza kufikia matarajio ya ile ibada. Kwa hivyo unaweza kuangalia taratibu wa mambo kadhaa yaliyo labda vitikio. Tuanze vitikio. Mwanzo wa misa. Zamani padri angeanza misa kwa jina la Baba, Bwana awe nanyi. Watu wangejibu awe pia nawe. Bado ile nini, Bwana awe nanyi kwa kuhani. Sasa neno hilo linatumika katika misale mpya ya Kiroma, sio yajiandikwa p, imeandikwa k, maanisha kuhani. Neno kuhani sasa, kuhani mwongoza ibada, kuhani wa concelebranti, you know, sasa kuhani, kuhani anaanza kawaida. Sasa waumini hawatakuwa wanajibu na awe pia nawe, watakuwa wanajibu na awe rohoni mwako. Sasa hapo neno hilo au maneno hayo, na awe rohoni mwako. Tumeenda asili zaidi katika maandiko, Timotheo wa pili kama nilivyosema wiki iliyopita, sura ya 4 mstari ule wa 22, Galatia 6:18. So maneno haya, so unaona tumerudi asilia zaidi. Maana hayo nayo ilikuwa sawa, lakini sasa muumini anafahamu kwamba misa, tunaposali misa tunasali maandiko matakatifu. Misa sio tu, ni maandiko. Kama kuna watu wanasali maandiko matakatifu, ni sisi waumini wa Katoliki. Maana kila mwanzo wa ibada mpaka mwisho wake kuhusu maandiko. So pale hiyo ni moja. Au namna nyingine naweza kusema neema. Pale naweza kusema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, vile kawaida. So waumini watajibu na iwe rohoni mwako, na awe rohoni mwako, na hapa na iwe neema hiyo, na iwe kawaida wasemaje? Nilikuwa nasema viwe pia nawe. Hapo mwanzo. Lakini sasa tunasema wanajibu na awe pia nawe. Na viwe pia nawe. Lakini sasa tutasema na iwe rohoni mwako, ile neema, ile upendo wa Mungu. Alafu askofu, ukiangalia hapo mwanzo wa misa, askofu pekee ndio anaruhusiwa sasa kusema amani iwe kwenu. Sio padri aruhusiwi. Maana ukiangalia ile mwanzoni ama mwisho wa misa, mwanzo wa misa kama ni misa inaongozwa na askofu, anaweza kusema hayo maneno ya kuhani kawaida, maana yeye ndiye kuhani mkuu. Lakini anaweza pia kuwa na mbadala pale. Baada ya kusema neema au Bwana awe nanyi, anaweza kusema amani iwe kwenu pekee katika misali hii ameruhusiwa. So anaposema na amani iwe kwenu, tunajibu, waumini wanamjibu na iwe rohoni mwako. Okay, hiyo ndio ya kwanza pale mwanzo wa misa. Then padre anapoangalia, ukiangalia pale, na sasa tujute dhambi zetu tupate kutolea Mungu sadaka takatifu. Sasa maneno yamebadilika pale. Sasa padre atasema, ndugu zangu, tukiri sasa, sio tujute tu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa. Kustahilishwa kuadhimisha. So unaona maneno mawili yameingia pale, kukiri na kustahilishwa, kuadhimisha mafumbo matakatifu. The Pascha, ya misa ni tunaadhimisha, ni fumbo la Pascha. Tunaendelea kuliishi fumbo la Pascha, Paschal mystery, mafumbo. So already pale waamini wana kumbe tuna ni adhimisho la Pascha, fumbo la imani. Okay, so
Alafu namna ingine pale mwanzo tu wa misa nikielezea kwa mabadiliko hayo. Alafu tu baadaye tutaangalia zaidi. Bwana utuhurumie. Kumbuka pale. Bwana utuhurumie. Waumini wanajibu Bwana utuhurumie. Lakini pale anaposema Bwana utuhurumie, watu wote sasa watakuwa wanajibu kwa kuwa tumekukosea. So padre anatuongoza tukumwomba Mungu, Bwana Mungu utuhurumie, Bwana utuhurumie. Sasa tutajibu tena Bwana utuhurumie. Kama kurudiwa sasa wameza. Sasa kidogo pale itakuwa tunasema kwa kuwa tumekukosea. Bwana utuonyeshe huruma yako, utupe na wokovu wako. So kuna ile namna Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie, Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Sasa kidogo hapo pia mabadiliko kidogo yameingia pale. Bwana utuonyeshe Bwana utuonyeshe huruma yako, watu watajibu utupe na wokovu wako. Maana tuko pale Mungu atupe wokovu kutoka taabu za dunia. Kwa wanajibu kivipi? Kwa hivyo wanasema Bwana utuhurumie, then Kristo utuhurumie, Bwana utuhurumie. Sasa naona kidogo pale mabadiliko hayo. Na naona kuna mabadiliko kadhaa katika kitikio ya misa takatifu, ama katika misa takatifu. Je, waumini watajifunza kivipi, ama watajuaje haya? Kwa mfano sasa, kwa tayari baraza la maaskofu walikwisha baada ya misali hii mpya ya Kiroma kuja kwa katika tafsiri ya Kiswahili ambaye imekuwa nini na Paulins walikishaenda wakakubaliana, wakasema kabla tuipeane kwa watu tu lazima kwanza kuwe na mafunzo ya kutosha. Naomba tukichukua mapumziko madogo, tukirejea bado tarudi na swali hii ya kwamba waumini watajuaje ama watafikishwa kivipi kuhusu mabadiliko katika misa takatifu. Shukrani kwa nami kufika hapa, tuachukua mapumziko madogo, lakini kumbuka kuna mengi bado, usibanduke. Liturujia Katoliki. Sakramenti. Kuungama. Ekaristi. Sala, nyimbo, neno la Mungu, ibada takatifu. Jiunge nasi kila siku ya Jumapili saa 1:30 usiku na Jumatatu saa 4 asubuhi kwa liturujia Katoliki na Arbe Bonaya. Liturujia Katoliki. Sakramenti ni nini? Na misingi yake iko wapi katika Biblia takatifu? Wavijua vipindi vya kanisa Katoliki? Ni alama na vyombo gani vinavyotumika katika maadhimisho ya ibada zetu? Ungana nasi kila siku ya Jumanne saa 1:30 jioni katika kipindi cha Sakramenti na Biblia. Ni kutoka hapa Capuchin TV, tukiikuza imani Katoliki kwa pamoja. Liturujia Katoliki. Sakramenti. Kuungama. Ekaristi. Sala. Nyimbo. Neno la Mungu. Ibada takatifu. Jiunge nasi kila siku ya Jumapili saa 1:30 usiku na Jumatatu saa 4 asubuhi kwa Liturujia Katoliki na Arbe Bonaya. Shukrani kwa nami na karibu tena katika kipindi hiki. Kumbuka hii ni awamu ya pili ya kipindi cha Liturujia Katoliki, na mada yetu siku ya leo ni kuhusu misale mpya ya Kiroma. Na kabla tuchukue mapumziko madogo, swali letu lilikuwa kivipi waumini watapata ama watajua kuhusu mabadiliko katika misa takatifu. Na padri wetu ambaye ni mwalimu wa liturujia kutoka Jimbo Katoliki la Ngong, ambaye ni Padri Boniface Muke, ako hapa kutuelimisha na kutuvunza zaidi. Karibu Padri. Asante. Tuendelea bado. Ndiyo. Waumini watajua kivipi kwamba kuna mabadiliko katika misa takatifu? Naanza kwanza kwa kutangulia ya kwamba kabla ya tafsiri ya Kiswahili ambayo pia imetokana na tafsiri ile ya kizungu au Kiingereza, basi tafuata mkondo ule ule. Wakati tafsiri ya Kiingereza ilipokuja kutoka lugha ya Kilatini na kurudi kwa lugha asilia ya
ya jinsi nini liturujia ilikuwa inaongozwa Kilatini na no? Waumini walibidwa waelimishwe zaidi kupitia workshops au karakana mbalimbali mbali, na najua hata mapadri kutoka chuo kikuu cha Kwea, Catholic University of Eastern, waliweza kuhusika sana kuwaelimisha hata wale wanafunzi waliobahatika kuwa chuoni wakati huo. Na kutoka hapo, basi mapadri pia wengine walialikwa kwenye majimbo mbalimbali kwa kuzungumza na mapadri, kuwaelimisha mapadri, kama vile mimi pia nilivyoelimisha elimisho kwa hiyo. So tutaweza kusema tutachukua utaratibu huo kwanza. Na langu ni kwamba kwanza waumini wafurahie ule utayari wao na tayari ile ya kujifunza kwa haraka. Labda itachukua miezi kadhaa kabla ya wao kuzoea. Kuna mabadiliko kuitikia hasa sehemu ya vitikio na zile shangilio ambazo zimebadilika kidogo. Kama vile walizoea ile ya Kiingereza pole pole, hivyo hivyo tunaamini pia hii mpya Kiswahili kama nchi ya Tanzania kwa mfano ilianza mapema kuzoesha waumini. So yetu tulipofika kwa wakati huu pia pole pole. Na nashukuru na parokia mbalimbali tayari wameanza hii. Tunasikia waumini wanajibu ingawa ni wachache bado pole pole lakini tayari parokia nyingi kama juzi nimesikiza misa kule Peter's Clever tayari wanatumia mpya kule jimboni kwetu parokia mbalimbali wameanza tayari kutumia misale hii mpya ya Kiroma na waumini wanafurahia hata inakuwa na ile nini ile sio kusema ile utachi zaidi ile solemn ile na inafurahisha sana. Kwa hivyo tunaweza kusema kupitia karakana mbalimbali mbali. Kwa mfano jimboni mwangu nitaanza kwa mapadri mapadri, nitoke niende walimu wa dini kuja sehemu mbalimbali, nitoke niende kamati mbalimbali za liturujia kwa sababu lazima nifundishe kwa undani zaidi. Alafu tayari ujumbe utasambaa na watu wataanza polepole kuzoeshwa hayo. Labda mbali na mabadiliko katika kuitika ama kitikio, ni nini hasa ingine imebadilika katika misa takatifu? Kwanza waumini nitaka tu wafahamu ya kwamba misa iko pale pale. Utaratibu wa kusherehekea misa iko pale pale. Ni maneno tu yaliyoongezwa. Na kusema katika misale hii basi kumeongezwa sala zaidi. Sala za Ekaristi kwa matukio mbalimbali kwa wakati wa adhimisha upatanisho, pia ile kanuni ya misa inaitwa canon. Mtakatifu Yosefu ameweza kuwekwa pale, mume wa Bikira Maria. Unajua zamani hata mapadri wengi wakisoma walikuwa wanasahau kumuongeza pale. Sasa hiyo ndio advantage au faida yake, you know. And then sala nyingi zimeongezwa kwa ajili ya matukio mbalimbali kuadhimisha hasa kwa misale kubwa ya altare, kuadhimisha sakramenti. Kwa mfano sakramenti ya kuwaingiza watu wazima kanisani, siku ya kujiandikisha kwao na mafunzo, hatua ya kwanza sakramenti. Sakramenti ya ubatizo au sakramenti ya za muigizo, hatua ya kumkuno pale. Ibada ya sakramenti saba bado ya zipo, ibada zipo, daraja takatifu. Sasa hiko kidogo imeongezwa sala zaidi. Ile nyingine ilikuwa aina utangulizi, aina, you know, lazima askofu angebidi atumie kipontifikale ile ambayo iko na utaratibu wa kutoa daraja takatifu ya ushemasi au na upadri au labda askofu wa jimbo akiteuliwa, you know. Sasa hii iko na utajiri wa hiyo sala mbalimbali sala mbalimbali na utaratibu. Kwa hivyo ina utajiri mwingi zaidi ukilinganisha na ile ya kitambo. Ingawa misale ile, maana kuna misale kubwa ya altare na kuna misale ya kila siku. Tofauti ni ipi? Tofauti ni kwamba misale ya kila siku muumini yote anaweza kuwa nayo. Maana ina sala au masomo ya kila siku tofauti na ile ya kitambo ambayo ilikuwa ya kitambo pia iko na utajiri wake. Maana ilikuwa ina sala zaidi kulinganisha na hii ya maadhimisho ya sakramenti mbalimbali, ya ibada ya mazishi ya mtoto, mtu mzima, you know,
kidogo, lakini hii pia ime ingawa umeondoa baraka hizo mbalimbali na utaratibu wa kusherekea matukio kama hayo, hii wameweka masomo zaidi ya kila siku na ina pia nini za watakatifu. So hii muumini anaweza kunua hizi misali ambayo inaweza kubeba kwa jumuiya, wanaweza kusoma wakati wana siku ya jumuiya sasa. Hata kwa wanahangaika tutatoa wapi somo, wanaangalia wamekutana siku gani, masomo ya siku hiyo yalikuwa yapi. So itawasaidia zaidi kuboresha hali ya sala na ibada katika jumuiya pia. Na labda kuna mambo mengine ungependa kuongeza kuhusu misali mpya kabla tuendelee na swali lingine? Mbao unapaswa kuimbwa kulingana na taratibu wa kanisa. Tuna pale wameandika, wameongeza maneno peke yako uliye juu kabisa. Kaya ni maneno ambayo yameongezeka, naweza kusema. Pia katika liturujia neno, wakati naingia liturujia neno, nataka kusitiza pia kwa sababu kuna maneno ambayo mara nyingine sisi mapadri au shemasi anayetangaza injili tunasahau. Kwa maana shemasi lazima anapoenda kusoma aombe ruhusa kutoka padri. Na kwa anaomba ruhusa hiyo kwa kusema, baba naomba baraka. Padri lazima ambariki kwa maneno haya. Si kumbariki tu bila kuna ukimya. Lazima ataje maneno fulani. Anasema baba awe. Bwana awe moyoni mwako na midomoni mwako upate kutangaza injili yake. Upate kutangaza injili yake. Alafu anambariki kwa ishara hiyo kwa jina la baba na la mwana na Roho Mtakatifu. Shemasi anajibu amina, anaelekea kutangaza injili. Hawa wawili, kama ni padri anasoma au ni shemasi, akimaliza kusoma injili au padri mwenyewe anapoenda kusoma injili, lazima aseme sala pia. Yeye anambariki shemasi kwa sababu yeye ndiye mkuu wa liturujia ile pale. Padri lazima ajiombe akisema, Mungu Mwenyezi, utakase moyo wangu na midomo yangu niweze kutangaza inavyostahili injili yako takatifu. Alafu akimaliza kusoma, wanaposema neno la Mungu au injili ya Bwana kama ilivyo sasa, shemasi au kuhani lazima aseme hivi kwa maneno haya: dhambi zetu ziondolewe kwa maneno ya injili yaliyotangazwa. Mara nyingi tunawaacha haya maneno na ni muhimu sana. Dhambi zetu ziondolewe kwa injili iliyotangazwa. Alafu katika Ekaristi, hiyo ni sehemu ya neno. Katika Ekaristi, sasa padri atakuwa anasema hivi, tofauti kidogo: salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Alafu padri, watu watajibu, Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake na kwa mafaa ya kanisa lako lote takatifu. Then pale utangulizi wa sala za Ekaristi. Sasa pale mwanzo kulikuwa ni vyema na haki ndugu, you know. Sasa itakuwa inasema kweli ni vyema na haki. Sasa kuna maneno yamebadilika kidogo pale. Tofauti na pale mwanzo. Kwamba ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tendo la kufaa na kuleta wokovu. Hayo ndio maneno yaliyo ongezeka. Then kuangalia majilio, kipindi cha majilio. Yeye katika ujio wake wa kwanza. So unaona kidogo maneno machache, lakini zaidi lengo si yale tu maneno, lakini zaidi kuwasaidia waumini kuweza kumtolea Mungu ibada ya kweli katika roho na kweli. Hapo mwanzo ulisema kuna pale kitikio. Askofu, kuna kitikio padri anasema na askofu anasema, padri hafai kusema. Ndiyo. Labda kwa nini hasa zamani kitikiwa kuna padri asema na askofu asema pia, bona imebadilika hapo? Bona hasa padri pia aseme usawa na askofu? Okay, unajua misa, anayeadhimisha misa ni Kristo mwenyewe kupitia padri na askofu. Na kulingana na nafasi tulizo kanisani, kwamba askofu ana ukamilifu upadri. So kuna maneno ambayo kanisa limempa heshima pale, ambayo ndio unaona tofauti hiyo kidogo. Lakini anapoadhimisha, yeye ni padri mkuu,
Wacha niseme padri. Naona mwelekezi wangu anasema muda kabla tumalize. Ndiyo. Kwa Baba Mtakatifu, ija ya kitume ya Baba Mtakatifu. Mwaka jana ama mwanzo wa mwaka huu alizuru eneo la Hirak na hivi juzi alikuwa kule Slovakia. Ndiyo. Labda haya tufunza nini? So yeye kama mchungaji mkuu wa kanisa nzima popote duniani ana uwezo wa kutembea nchi yoyote popote pale, na Baba Mtakatifu huunganisha watu waumini wote katika kwa kitu kimoja, katika Bwana mmoja, katika Roho mmoja, katika ubatizo mmoja kama tunavyo naelewa. Na kila mwaka tunakuwa na kongamano baada ya miaka fulani la Ekaristi Takatifu. Kama mmesema, hii ilikuwa 52nd Eucharistic Congress, kongamano hilo la Ekaristi Takatifu. Kwa nini Ekaristi Takatifu? Tunasema Ekaristi Takatifu ndio nini, sakramenti zote zinalishwa kutokana na katika Ekaristi Takatifu. Kwa hivyo wanaenda popote pale kuadhimisha misa. Na misa inawaunganisha watu. Popote padre anapoadhimisha misa, inatuunganisha sisi wote duniani. Kwa sababu ni sadaka ile ile moja ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alituamuru tufanye kwa ukumbusho wake. Kwa hivyo kila padre tunapoadhimisha misa, inatuunganisha na waumini wote popote duniani. Kwa hivyo Ekaristi inatuunganisha sote. Inaitwa sakramenti ya mapendo, sakramenti ya huruma ya Mungu. Sino tunalishwa na Kristo mwenyewe kupitia Ekaristi Takatifu. Katika ija yake Baba Mtakatifu anakazia amani na kusaidia wanaohitaji msaada wetu. Sisi kama Wakristo wa Katoliki, labda tuwafunza nini kutoka ija ya Baba, ama anapokazia mambo mawili, amani na kusaidia wahitaji katika jamii? Kumbuka kila tunapoadhimisha misa ni sakramenti ya mapendo. Kama Papa, nafikiri Papa Benedicto aliandika sacrament of love or charity. Na sakramenti pia ya amani. Ndio maana padre anapomaliza misa anasema enendeni na amani, mkatangaze amani. Injili ni kuleta amani. So anakazia mambo hayo. Na pia anaposema kuhusu kuwajali maskini, kwamba watu wanao shiriki Ekaristi wawe ni watu wa kuwajali wengine kama vile Kristo anavyotujali. Anavyotujali na alivyotujali kwa kutuachia zawadi kuu ya Ekaristi Takatifu. Hiyo ni kujali, kwa sababu hataki tuwe tudhoofike. Anataka tuwe na nguvu hiyo kati sisi wafuasi wake. Katika hija sisi tunaitwa kanisa la maujaji, Pilgrim Church. Pilgrim Church, tunapotembea tunahitaji nguvu hiyo. Kwa hivyo kutokana hapo, tumni sakramenti kwa sakramenti ya mapendo, basi lazima tumjali jirani. Lazima tuonyeshe upendo wa Mungu kwa kujali maskini, kwa kujali wakongwe, kwa kujali yatima, wajane, you know. So tuna mwaliko huu sio tu wa kipapa vile anasema, but unatokana zaidi na ile wana Eucharistia ambayo ni sisi. Tunaoshirikishwa Ekaristi Takatifu kila wakati. Na labda tukimalizia maneno yako ya mwisho. Maneno yangu ya mwisho kwa siku ya leo ni kuwahimiza mapadri wote, hasa katika taifa la Kenya, waone mbinu na njia ya kwamba watawaelimisha waumini wote kuelewa misale hii mpya au tafsiri hii mpya ya Kiswahili, misale ya Kiroma, na waweze kutambua zile vitikio na shangilio hizo na maneno yaliyoongezwa yaliyobadilika. Waelimishe waumini wote na wawasaidie waumini pia kuelewa kwamba misa haijabadilika, misa iko mahali pale pale. Pili, pia kuwahimiza mapadri wote na wanaohusika kwamba wanunue misale hii mpya, na kuwahimiza waumini waweze kununua, kwa sababu lazima tutilie mkazo udhamana wa liturujia yetu. Tusiwe tunachukulia liturujia yetu kama jambo tu la kupita pita. Tutilie mkazo katika ibada na kuwasaidia waumini katika njia hiyo, na kwamba mara moja tuweze kutumia. Kuna wengine mpaka sasa hivi hawajanunua ile kitabu cha masomo,
mpya. Kuna wengine wanatumia vile ya kitambo, siwezi kutaja hata ni wapi kianza. Lakini vizuri pia Wakristo, kwa sababu wengi wana nia njema. Na padi ambia Wakristo, anaweza waambia CWA nunueni misale altare, na mara moja watanunua. Kina baba, nunueni vitabu vya masomo hivi 20,000. Mara moja atanunua, kwa sababu wanapenda liturujia yao. Wanapenda utara. Lakini masisi mapadu kinyamaza tu, tutaendelea kubaki pale pale. Na tutakosa watu, tunaweza kukosa kusaidia waumini kuweza kutambua mabadiliko yaliyomo na uzuri na udhamani wa yale ambayo kanisa inatupa kwa wakati. Otherwise nawatakia kila laheri na naamini sasa mwisho wa mwezi kila mmoja, kila parokia watakuwa na vitabu hivi. Asante sana. Asante. Sasa tumefika kikomo, lakini wiki ijayo tutakuwa na mada gani ama tusikane? Wiki ijayo labda sehemu ya kwanza tutaweza kumalizia utaratibu wa misale hii mpya kama maongezo ya sala mbalimbali, sala za waumini, vielelezo ya sala za waumini ambazo kwa ya Kiingereza iko ile misale ya altare kubwa 12:31 na hii pia iko almost 12:27. Mapadri wanaweza kuwa waelewi hizi sala za kutabaru. So tutaweza kumalizia utaratibu huo ambao pia utaweza kuwasaidia mapadri wakati wana fungua ushemasi, anafungua kitabu kile ajue exactly sala ya baraka kuu iko kurasa 600, 597. So tutamalizia hapo. Alafu kisha labda tutaweza kuangalia vipengele fulani katika adhimisho la liturujia ya misa. Shukrani kwa nami, natumai tuendelea kujifunza na kujielimisha zaidi kuhusu misale mpya ya Kiroma, hasa mabadiliko katika misa takatifu. Kama tuseme zamani mwasema Bwana awe nawe, lakini kwa sasa kumbuka nasema na awe rohoni mwako. Na padri wetu hapa amehimiza ama ametuhimiza ya kwamba tununue kitabu hicho ili tuweze kujifunza na kuona zaidi kuhusu mabadiliko mapya katika misale ya Kiroma. Na kumbuka kwangu sina budi ila kutamatisha kipindi hiki cha liturujia Katoliki kutoka hapa Runinga ya Kapchi. Mimi kila siku ni Te Abbe Bonaya na mwalimu wetu kama kawaida ni padri Boniface Muke kutoka Jimbo Katoliki Langong. Na kabla niondoke, naomba nimpe ruhusa padri atupe baraka ya misho. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa kutuwezesha kufikia mwisho wa fundisho hili. Naomba uendelee kuwaimarisha waumini na Roho wako Mtakatifu ili wanapoyafahamu haya na kuyadhamini haya wakaendelee kudumu katika kukuabudu wewe uliye nguvu na msaada wao siku zote. Bariki kazi na nia zao njema. Na Mungu Mwenyezi awabariki na kuwalinda. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Liturujia Katoliki. Sakramenti: kuungama, Ekaristi, sala, nyimbo, neno la Mungu, ibada takatifu. Jiunge nasi kila siku ya Jumapili saa 1:30 usiku na Jumatatu saa 4 asubuhi kwa Liturujia Katoliki na Arbe Bonaya. Hivi karibuni hapa Kapchin TV.